Nobo jawa na tuku kwa posti. Biyama kuzi okende zama. Tungula masimu asatu nga mapiako na gali mboxi. Bobo ya manjiza kukaba zige mboxi. Nobo tuka wanunga uzikute. Tiba jaziwe samusono. Na hita sozi lika mboxi mbo ya gala kuwa chilabo. Uwede obo uomi. Bazi sasuzo musono simu. Uzige ila zipe. Leta simu newebe ele mu. Na yabe ila na yabe chazuzo musono. Na zina na jazi kazili mboxi. Dengene musoro kwayo eh kwabe samsanga phone eh none ai sasura meke ai yoksasura miliyoni emu eh musoro kanola bisimo eh wakiragire se wana miliyoni emu nokulira muntu simo asinga mm afa atambula kwaba kuyimba mm otusho kudai buna iranga acha acha pogira ku mm ore samasimo kwanga samjeme jogafuji mungiri emu obenda mm ngagali chipo bama runjo gagaliza mm muntu Tolo teka mboxi, tuka kwa katika jemu. Teka mna nainichi. Na hivyo natuka weru gazi mboxi wa wenizomu tuwechirabu. Temuvuma wanoja kwa atibwa. Na hivyo wanokusawa te wali mpolitisi. Ati wanowaru wafuma. Kama hindi kwa kwa kinga akauntie. Temuvuma. You will be answerable. Hmm. Ya. Nenga si uwe tuli, uwa mtu. Nenga Uganda nungi nyo. Uma inenga yo business. Una babuli. I know. Unawateta ina chaatia. Nga. Tugenda kuota. Ya. Tugenda kuota. Umuzile kufamu mwilo. Ya maguru kuneka yunga. Uwe natambu ya nga maguru ganzi. Mwere msaji angazi. Mwere kwa kusanyuka. Ya. Ya kuli chimuwe chilisi. Njoke delu zungu luganda. Ya. Mwere mwana nawe ngawe matira. Ngawe kakasa. Ya. Ferichitariwe. Kuhanga manyembe ya zeo na liki. What about iPod for kids? Enebi yawa kids biwa rabi. Mwachile ete nenga na chile. Mwachile. Mbox. Heza kili zirete na hivyo leta angre mwa mbili. It's okay. But when you bring more than three. Yeah. That means you are going for business. And the state will not allow you to pass through. That's why they have deployed machines to check. They screen each and everything. Even including whatever you have on you. Whether it's small bag or not. You have to pass it through the machine and they check it. Nemo jango lima na Uganda. Wana tukwa aniliza mungu ninyo. The highest level. Kaya muna Uganda kwa singa nechitiwa. Toli mbino mbulimu Amerika. Bobo ya gara kuya ambazo nje wendina. Mwesini ya person na mwesini ya citizen na manjo gara ba. Eee. Na pilot. Na kuya ambazo nje you have to also use common sense. Nje kama sawa kumine mokura. Kati bobo ya gara kuja leke ere mwenye sawa tani. My friend. I'm going to go to the house. Awo kujayo nga mkungu kumyonyi na itaone rei nito chisimba. Ya, mwishiri. Kumegure usho nene customers baki wala mkebezi ngatuge endo. Ngatuge endo, olese mkungu wa sati teja gira jiku watako. Sente weli. Na yaba mulemera sente. Mulemera sente. Adeno nga mkare singana kiliza, singana mulema. Atopo usi, atopo na mujama na mungu kumye. Onangambe achayi na pasipoti ye nkada, shumuro kuja. Osho kuja na pasipoti ye nkade. No jana wana nukulela wana ya East Africa. Chikina mtawana. Ubo kuma wei wabu. Ubo kuma wei kaya. Ubo veranga wazawa. Ubo watu ina passport. Ngaba kudipoti nji. Ya. Ujia wana unji wana utele. Netukuyamba. Ujia form zi wana.